Está bueno, sí, sí. Voilà, nous sommes au niche. Takatif. Le monde. Yule Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri. Roho Mtakatifu anahuzunika. Roho Mtakatifu anahuzunika, anaugua, analia. Tusimuzumishe Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu utakiwa kukuzumisha. Kanisa hatuna tulionayo wa muhimu zaidi ya Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akasema, yawafaa ninyi mimi niondoke, lakini nitakapoondoka nitamleta kwenu Roho Mtakatifu. Sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, nawaletea msaidizi. Hatuna msaidizi mwingine anayeweza kutusaidia zaidi ya Roho Mtakatifu aliyetukuka. Yeye ni Baba, yeye ndiye baba yetu, yeye ni wa thamani. Ukimwondoa Roho Mtakatifu, hakuna Kristo.
ambaye ni wa thamani. Yeye ambaye ndiye amebaki na kanisa. Atujampa nafasi ya kwanza anahuzunika. Anahuzunika, analia. Anaambia Jumaa asubuhi nikiwa kwenye maombi, aliniambia, liambie kanisa langu mmeninyima nafasi. Mkinipa nafasi, ninaweza kutenda mambo makubwa juu yenu. Habari mambo ya kitembeka kwa sababu sijapata nafasi. Aliniambia, alipomaliza kusema na mimi nikajikuta niko ninalia. Nililia sana. Mtakatifu ukipata Roho Mtakatifu umepata kitu delicate sana, kitu ambacho ni kama yai. Yeye ni zaidi ya yai. Ni kama umepata chombo cha udongo ulichokinunua kwa gharama kubwa. Unaweza kukitunza. Hutaki mtoto akiguse. Hata ukikuta wameweka mezani, unakuwa mkali. Kwa sababu unajua kwamba chombo hiki nilichokipata hiki, hiki ni cha thamani. Unaogopa kisije kikavunjika. Kwa utakitunza. Utakitunza kwa sababu unajua kisipotunzwa kitavunjika. Kisipotunzwa kitachakaa. Kwa hicho chombo cha thamani kwako, nyumbani kwako. Roho Mtakatifu ni zaidi ya chombo hicho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yeye ni zaidi. Yanaweza kumtuza yeye. Mtu mmoja alipata zawadi ya yai, alisema yai nyumbani, Mungu akubariki sana. Ni kama mwangalifu sana. Yale mayai sivunjike hata moja. Nilikosea kidogo, yai moja likavunjika, likapasuka. Nilihitaji kuwa makini kuhakikisha hilo yai lisivunjike hata moja. Na lilipovunjika, lilipopasuka, niliugua. Niliona yai hili nililolipata, nilitamani lisipotee hata moja. Nilipopasuka, nilikuwa na Festo pale nyumbani, nikamwambia Festo, Yesu mwimbaji, chukua ile yai kuliko likapotea tu hivi linyo. Lakini sikufurahi vile ambavyo unaweza ukawa makini kutunza kitu ambacho unachiona kwako ni cha thamani. Nguo unaiona ni ya thamani, umenunua kwa gharama kubwa. Unaweza kuitunza, Roho Mtakatifu zaidi sana. Anahitaji kutunzwa. Anahitaji makini sana kumtunza.
kitu cha thamani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ukipata umepata kitu cha thamani. Zaidi ya kitu kingine chochote. Yesu anasema dhambi zote na kufuru zote watakazozifanya wanadamu watasamehewa, lakini mtu atakaye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Yeye ndiye muombezi. Hallelujah. Amen. Yeye ndiye anayetuombea. Yeye ni muombezi. Kama Biblia inasema hatujui kuomba itupasavyo, lakini yeye anatuombea kwa kuugua. Kwa kuwa anajua kuzungumza na Baba kuliko sisi tunavyoweza kuzungumza. Yeye anatuombea rehema tukiwa naye. Yeye anatuombea msamaha tukiwa naye. Tukikosea yeye, tukikufuru yeye, ni nani atakayetuombea rehema kwa Baba? Na sifa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mponzi. Ni mpole, ni kama mtu asiyekuwa na nguvu. Ni mpole mno. I'm not
kuwaombea kanisa tusiwe. Tumebaki yatima. Ni hasara. Wala msimuhuzunishe. Msimuhuzunishe. Analia, anasikitika, anatafuta mahali pa kwenda. Nilisema wiki iliyopita kwamba sababu ya kwanza inayomfanya Roho Mtakatifu ahuzunike ni dhambi. Sababu ya pili inamfanya Roho Mtakatifu ahuzunike, akihuzunika ana uwezo wa kuondoka. Sababu ya pili ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Tumoja nisaidie kusoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Ile anasema. Ngoja tunia maji bana. Ngoja maji nayo hapo hapo. Biblia inasema msimhuzunishe Roho. Msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Kazimika. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu ukipata. Paulo mtume anasema msimzumishe huyo Roho. Ukimzumisha unamhuzunisha. Kumzumisha Roho Mtakatifu ni kumzuia asifanye kazi anayotaka kuifanya. Unamzuia akija kwenye maisha ya mtu, akija kanisa, haji kupaa, akija anataka afanye kazi. Haleluya. Haleluya. Anataka Roho Mtakatifu afanye kazi. Na yeye ili afanye kazi anamtegemea mtu huyo aliyeingia kwake. Hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na kanisa. Anafanya kazi na mtu. Akija kwenye maisha ya mtu, akija kwenye kanisa, anakuja afanye kazi. Kwa kuna kazi atataka kuhu.
Aleluya. Aleluya. Ataweka msukumo, utasikia msukumo wa kufanya jambo fulani na Mungu, utasikia msukumo wa kuomba, utasikia msukumo wa kuhubiri, utasikia msukumo wa kutoa, utasikia msukumo wa kutumika, utasikia msukumo ndani, moto unawaka. Huo msukumo unaosikia ndani, aleluya. Aleluya. Hiyo presha unaosikia ndani, ni Roho Mtakatifu anataka afanye hiyo kazi. Hawezi kufanya yeye kama yeye, kwa sababu yeye ana mwili, anategemea huo mwili wako, anakutegemea wewe, ndio maana amekuja kwako, anataka kazi hiyo afanye pamoja na wewe. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unaposikia msukumo na unaposikia moto unawaka. Unawaka kuhubiri. Unawaka kufundisha. Unawaka kuomba. Unawaka kutembelea watu. Unawaka kufanya hivi. Moto unawaka. Mtakatifu aliyepo ndani anawaka ndani mwako. Haleluya. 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 Usipojua kufanya vile anavyotaka ufanye, anazunguka. Tamashikwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Usipofanya ukamzuia kufanya yale ambayo anataka ufanye, unasikia moto alafu ukajikausha ukaacha kufanya. Uko ndiko kumzimisha Roho Mtakatifu. Unamzuia asifanye kazi anataka kufanya, anataka kuokoa. Anataka okoe. Anawezaje kuokoa? Akitaka kuokoa, anaweka presha ndani ya mtu. Akitaka kuliokoa taifa, anaweka moto ndani ya mtu. Anaweka roho ya kuomba ndani ya mtu. Hawezi kutulia, anajikuta anatamani kuomba. Unaposikia msukumo wa kuomba, unaposikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu, unaposikia msukumo wa kufanya jambo lolote, ni Roho Mtakatifu ndiye anayekusukuma. Ni moto unawaka. Lazima ufanye. Amekuchagua wewe. Haleluya. Haleluya. Ameweka msukumo wa kuomba ndani mwako. Kuna msukumo wa kuomba. Amekuchagua wewe, hajamchagua mwingine. Amekuchagua wewe, ndio maana ndani unasikia moto unawaka. Yeremia akasema, nikisema sitamtaja wala sitalitaja neno lake, ndipo moyoni mwangu ni kama moto uwakao kwenye mifupa yangu, nami siwezi nikastahimili wala siwezi nikatiliwa. Kitu gani kinamfanya Yeremia aseme siwezi kutulia? Anasikia kutokutaja Mungu tena. Ukia umezidi. Yeremia ananyanyaswa. Yeremia wanamsema. Yeremia wanamdhihaki. Yeremia akasema, kwa sababu ninadhihakiwa, kwa sababu ninapuuzwa, kwa sababu watu nisikilizi, sitamtaja tena huyu Mungu. Lakini ndani mwake anasikia moto unawaka. Bwana msifiwe sana. Amen. Bwana msifiwe sana. Amen. Ndani mwake anasikia moto, anasema siwezi kustahimili nikakaa eti nisubiri, nikakaa eti nisiimbe, nikakaa bila
siwezi kustahimili ndani, ninasikia moto unawaka. Huo moto unawaka ndani mwako. Ni Roho Mtakatifu anataka ukafanye kazi. Ni Roho Mtakatifu anataka uombe. Ni Roho Mtakatifu anataka uende. Ni Roho Mtakatifu anataka uimbe. Ni yeye ukiacha kufanya unamzimisha. Ukimzimisha anaondoka. Anaondoka kwa kusikitika. Hallelujah. Na hakuachi mara moja. Hakuachi mara moja. Atakwambia fanya. Fanya. Unaangalia watu. Fanya. Unasema hii sio kazi yako, sijapewa. Lakini yeye uliyempata anakwambia fanya. Yeye ni mpole, atakwambia kwa upole, atakwambia. Usipoendelea kutokufanya, umemzimisha, anaondoka. Ulimpata Roho Mtakatifu kwa neema sana. Ukampokea. Kwa bahati ukampokea. Akaja kwako. Akafanya makao. Hiyo ni neema. Lakini yeye uliyempata kwa neema, humtunzi. Anaondoka. Nona sema kwa mbaki. Akiondoka ile pressure utaisikia tena. Akiondoka ule msukumo unaosikia utausikia tena. Utabaki umepoa ukipoa. Na Roho Mtakatifu ameshaondoka, ameshazimika. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kumzuia kufanya kazi. Unamzuia siokoe. Unamzuia asiponye. Unamzuia asiwasaidie watu. Unamzuia. Unamzuia. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kunyima nafasi. Yeye afanye chochote. Hatafanya chochote kwako kama hujampa nafasi ya yeye kufanya. Wengi tumenyima nafasi Roho Mtakatifu. Akanambia karibu dakika tano, dakika sita. Yuko ananiambia. Anambia niambie kanisa, waambie. Wamenyima nafasi. Ndio kanisa la leo lilivyo. Tumemuondoa Roho Mtakatifu. Na yeye asipopewa nafasi hafanyi chochote. Anaweza kawepo kanisani, msipompa nafasi hatafanya chochote, hatasema chochote. Akipewa nafasi, haleluya, nataka nikwambie, akipewa nafasi atatenda miujiza. Akipewa nafasi atafanya mambo ya ajabu. Hata wenyewe tutashangaa, tutaulizana, tutasema mambo haya yamewezekanaje? Ni yeye akipewa nafasi atafanya mambo ya ajabu. Ukimpa nafasi kwenye maisha yako, ukimpa nafasi kwenye ndoa, ukimpa nafasi kwenye biashara, popote ulipo, oh yeye
kanisa, tumpe nafasi yeye atuongoze, yeye atushauri, yeye atuelekeze, tukimpa nafasi mambo makubwa. Oh, ya ajabu, nataka nikwambie wewe binti uliyekata tamaa, ukimpa nafasi atatenda mambo ya ajabu, atatenda mambo ya kushangaza ukimpa nafasi. Wengi tumemnyima nafasi. Nafasi umeitoa kwa nani? Ni nani aliyena nafasi kwenye moyo wako? Ni nani aliyena nafasi moyoni mwako? Ni nani ana nafasi umempa? Kuna mtu kampa nafasi, mume wake ndiye kapewa nafasi. Umetoa nafasi ya kwanza kwa mke wako, umetoa nafasi ya kwanza kwa mkubwa wako, umetoa nafasi ya kwanza kwa nani? Nani umetoa nafasi? Nani umempa nafasi? Nakuuliza mwanamke, nakuuliza wewe unayenitazama chana wa leo, ni nani umempa nafasi? Ni nani huyo uliyempa nafasi hawezi kufanya mambo ambayo Roho Mtakatifu angeweza kuyafanya kwako? Anakudanganya tu. Yeye ndo ana sauti. Aliye na sauti kwako kuliko Roho Mtakatifu, huyo ndio aliyempa nafasi. Ndio umempa nafasi. Akiongea yeye, Roho Mtakatifu ana sauti. Jaribu kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Amua leo. Sema kuanzia sasa, nataka Roho Mtakatifu nimpe nafasi aniongoze. Uwe unataka uyafanye kwako. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kuacha kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumtii. Usipomsikiliza Roho Mtakatifu anachokuambia, unamzimisha. Akimzimisha, anahuzunika. Akihuzunika, anaondoka. Hallelujah. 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 Lazima ujue kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ukikubali kumsikiliza Roho Mtakatifu na ukaamua kumtii, wewe unakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukasikia sauti nyingi zinaongea, dunia itaongea, sauti ziko nyingi zitaongea. Tumepewa masikio ya kusikia, utasikia sauti nyingi, lakini katikati ya sauti hizo bado kuna sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa upole utaisikia ikikushauri, utaisikia ikikuelekeza, utaisikia kwa upole ikikwambia, mwanangu usifanye hivi, mwanangu usiende huko, haijalishi dunia na
na kwenda sababu uwezo katii kama unasikia. Bwana tusaidie sana. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Uwezo katii Mungu kama hujamsikiliza. Itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo haya yote ni kwa ajili yao, ili leo ndipo baraka hizi zitakapokuitia na kukupata. Itakuwa mtakapoisikiliza, kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, mtakapoisikiliza lazima kusikia kuanze kwanza kabla tutatii. Nakupa maelekezo ili ujue kumtunza Roho Mtakatifu. Msikilize, mtii. Kubali akuongoze. Haleluya. Haleluya. Kubali akuongoze hata kama atakuongoza kwenda mahali usipopapenda, lakini ukihakiki kwamba huyu ananiongoza niende hapa, niende Roho Mtakatifu. Mti. Haleluya. Kumbukumbu ya kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 hadi wa 10. Hadi 10. Biblia inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili, wakikatazwa mara ya kwanza, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia. Wakajaribu kwenda wapi? Bithinia. Bithinia. Wanaongoza kina Paulo, wanajaribu kujiongoza wenyewe, lakini Roho Mtakatifu mara ya kwanza kawakataza wasiende huko. Mara ya pili wanataka wasema tukajaribu kwenda Bithinia. Lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakawapatia Misia, wakapita Misia, wakuteremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akamsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie." Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tukahubiri habari njema. Haleluya. Haleluya. Huku ndiko kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huku ndiko kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anasema tukaenda huko. Akatukataza. Tukasema tuende kwingine. Roho Mtakatifu hakuwapa ruhusa. Hakuwapa ruhusa. Hawakufanya kitu chochote. Hawakwenda mahali popote wakisema twende kwa Filisefu, twende kule kuna mavuno. Roho Mtakatifu alipoingilia kati anasema msiende. Hakusema bora kule kuko hivi. Bado waliendelea kumsikiliza, hawakwenda. Walimsikiliza na kumtii. Anasema ndipo nikatokewa na maono, akaona watu wa makasia wa Makedonia wanamwambia njoo huku. Akasema hii sauti ya watu wa Makedonia wanatuita. Paulo akasema nikatambua waziwazi ya kwamba Bwana anataka twende Makedonia tukahubiri injili. Walikubali kumsikiliza na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huko ndiko kumpa nafasi
Roho Mtakatifu akikwambia usiende. Haleluya. Watu wengine watakwenda. Watakwenda. Unasali nao. Unaabudu nao. Wengine wanakwenda. Lakini wewe msikilize, Roho Mtakatifu anataka uende wapi? Usije, haleluya. Haleluya. Usije kwenda mahali ambapo walokole wengine wanakwenda na wao kwenda. Sikiliza Roho Mtakatifu akikwambia usiende hapo, usiende. Mahusiano ya mtu na Roho Mtakatifu yanamtegemea yeye mwenyewe. Kiwango chako cha kujua kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu ndicho kiwango cha mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Yanapozidi kuwa makubwa, atajidhihirisha kwako. Usiki mshangamane na mkutano katika kutenda uovu. Ndugu zangu, majira haya tulio nayo, nyakati hizi tulizo nazo, ni nyakati za kumsikiliza Roho Mtakatifu kuliko kuiga tabia au mienendo ya mtu mwingine. Simama peke yako na Roho Mtakatifu. Simama peke yako na Roho Mtakatifu. Usiige. Nasema usiige. Msikilize huyu Roho. Usiige. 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 Unaye Roho Mtakatifu, msikilize yeye. Usiige. Kuna kitu Roho Mtakatifu atakukataza. Watu wengine wanafanya, lakini yeye anakukataza. Ni kiwango chako cha mahusiano na Roho Mtakatifu. Anakwambia usinipeleke. Usinipeleke baa. Usimwambie mbona wengine wanapenda baa. Mbona fulani baa anakwenda? Na ni kiongozi kanisani anakwenda baa. Anakaa na unyambia. Usiende. Dunia imeshaharibika. Imeshaharibika. Haleluya. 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 Imeshaharibika. Akikwambia usiende hapa kwenye kijiwe, mtu mwingine kwenda kwenye kijiwe cha kahawa. Yaani sawa tu. Lakini akikwambia usiende. Wala sio, wala fulani anaenda anakunywa kahawa anajichanganya pale. Unamsikiliza nani? Unamsikiliza nani? Yeye aliyeko ndani anakwambia usinipeleke kwenye kijiwe kile. Usinipeleke kwenye mizaha. Usinipeleke pale kwenye bao. Usinipeleke kwenye mpira. Usinipeleke. Wala sema, mbona wanaenda? Mbona naenda? Lazima umsikilize Roho Mtakatifu. Wewe ndiye uliye na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Anayekwenda usiku mkubwa. Haleluya. Haleluya. Anayekwenda usiku mkubwa. Usimwone ni mwenye dhambi. Kiwango chake cha kuishi na Roho Mtakatifu, mahusiano yake sio sawa na mahusiano yako. Haleluya. Haleluya. Hakiko sawa. Asije ukatoka hapa ukamwona mtu yuko kwenye banda la mpira ukasema ni mwenye dhambi. Hapana.
amemwacha aende, lakini wewe Roho Mtakatifu amekukataza usiende. Haleluya. Anataka kuna mahali atakumpeleke. Usoka toka hapo kasema, kakataza kuna energy. Nasema mahusiano. Mahusiano. Naweza nikajua mahusiano yako ni ndoma na Roho Mtakatifu na kukutaza mtu. Unapoongea nikajua. Haleluya. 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 Ni kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Sasa kama mahusiano yako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Lazima nimsikilize Roho Mtakatifu. Anataka nifanye nini? Na wachungaji tuko tofauti. Tuko wachungaji wengi, lakini mahusiano kati ya mchungaji na Roho Mtakatifu ni tofauti. Mungu anataka nazurura tu. Ni wito anazurura. Lakini mimi yeye ameniambia, ameniambia clear. Lazima nitoe. Msikilize. Usimuzuzi. Usipo msikiliza. Anaondoka. Alimwacha Sauli. Soma Samweli ya kwanza. Samweli ya kwanza 16:14. Soma vizuri haraka. Afu nenda kwenye kipengele kingine. Nataka nimalize. Samweli ya kwanza 16:14. Nimalize na kipengele cha mwisho. Soma. Samweli ya kwanza 16 mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Roho ya Bwana ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imemwacha Sauli. Malizia. Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Ndio, sawa. Roho Bwana akamwacha nani? Akamwacha Sauli. Sauli hakuwa makini kumtii Roho Mtakatifu. Sauli aliambiwa, alisikia Mungu anasemaje. Alisikiliza maelekezo ya Mungu. Alimwambia nenda kawaangamize Amaleki wote. Alisikiliza, lakini hakufanya kama vile alivyoelekezwa. Kusikiliza na kutii. Kusikiliza ni jambo la kwanza, kutii ni jambo la pili. Alipoacha kutii, amesikia maelekezo, Roho Bwana akaondoka. Roho Mtakatifu akiondoka, kuna roho chafu inakuja kwako. Msipozunisha Roho Mtakatifu. Jambo la pili, la tatu, linaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kumdanganya Roho Mtakatifu. Kujaribu kumdanganya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume. Tenda kumalize. Matendo ya Mitume. Sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Yeah. Lakini mtu mmoja jina lake Anania. Pamoja na Safira mkewe. Aliuza mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja, akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sarana anasema,
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Amen. Na kilipokuwa kimeuzwa, kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, tosha hapo. Ukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Mungu. Bali Mungu. Anania alijaribu kumdanganya Petro. Unapomdanganya mtumishi wa Mungu, humdanganyi yeye. Haleluya. Unapojaribu kumdanganya mtumishi wa Mungu, humdanganyi yeye, unamdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo makini, ili simuzulishi, usijaribu kumdanganya Roho Mtakatifu. Usijaribu kumdanganya mtumishi wa Mungu. Hawa na mke wake walichofia hapa, tunamdanganya. Tunamdanganya ni mtume Petro. Wameuza kiwanja kwa thamani fulani, wameuza milioni 10. Petro hakujua thamani ya kiwanja, akameuza milioni 10. Kile kiwanja walikuwa wamekubali kukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa kilikuwa wao watakiwa watafute mtenga, wakakiuza. Mathala kiuza milioni 10. Zile milioni 10 na mke wake Anania wakasema, kwa kuwa Petro, wale mitume hawajui kiwanja tumekiuza kwa thamani gani, sisi tumpeleke milioni 5. Milioni 5 zikiriti, hakuna anayejua. Akabeba milioni 5, sio amebeba nyingi. Wakaenda kwa Petro, kaziweka milioni 5 hizi. Petro akaambia watu wamedanganya. Anamuuliza Anania, kiwanja mlikiuza kwa thamani hiyo? Anania akasema ndio, tulikiuza milioni 5. Anaona danganye. Kama ambavyo Kristo leo tunadanganya. Unaulizwa, umefanya hivi ni wewe? Anasema sijafanya. Wakristo wengi na kuasa wewe uliyempokea Roho Mtakatifu, ukitaka usimhuzunishe akaendelea kukaa kwa, ogopa kudanganya. Ukikosa ukiulizwa, sema ni kweli Baba, nimefanya. Baba nisamehe. Unafahamu kilichowakuta kina Anania, walifanyaje? Anania alifanyaje? Msala tano, malizia kwa msala tano, wasikie. Msala tano nasema. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafa. Hofu nyingi ikawapata. Tosha, nataka pao. Anania aliposikia maneno haya, Petro na
kumwambia ukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Mara ngapi nimekuuliza? Mara ngapi wazee wamekuuliza? Mara ngapi umeulizwa na kiongozi wa idara amekuuliza ulifanya nini? Unasema sijafanya. Roho Mtakatifu kishachukua nafasi, tumeshampa nafasi. Kuna watu watakufa. Tukishampa nafasi, kuna watu hapa watapata aibu. Yeye anataka kama amekosa, sema ni kweli nimekosa. Unapodanganya, utadhani unamdanganya mtu, unamdanganya mchungaji, au mdanganyi huyo, unamdanganya yeye mwenyewe mwenye kanisa. Haleluya. Unapo kumdanganya Roho Mtakatifu ni kudanganya mapato yako. Unapotoa zaka isiyo kamili, unajua hapa nilipaswa nitoe zaka ya 10. Natakiwa nitoe 10. Unasema mchungaji hatajua, badala ya 10 nitatoa shilingi 8,000. Nasema hivi. Nafanya hivyo. Hapa shughuli na watu sio tatu bisha waache tu. Naongea na mtu namsaidia yule ambaye anatoa zaka. Lakini anasema mchungaji hajui. Mimi nitatoa hii vocha. Kila Jumapili ile kodi yangu, kila Jumapili mimi nitakuwa naweka huko tu kwenye bashangu. Usimdanganye Roho Mtakatifu. Nasema usimdanganye. Akina Anania hawakuweka wazi mapato yao, walijaribu kuficha. Unasema nani anayejua? Unapotoa pungufu kwa makusudi, huku unaelewa, haumdanganyi mchungaji, haudanganyi uongozi, unamdanganya Roho Mtakatifu mwenyewe. Anajua mshahara wako, anajua faida yako, analijua pato lako. Unapotoa pungufu kwa kujifariji kwamba hakuna atakayejua zinaye kwenda kwako, yeye anajua. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Amen. Subiri. Wiki sijapata faida. Hata kama nimepata faida, nimeingiza wiki hii ni tamuti. Nani anajua? Mwenye kanisa Roho Mtakatifu anajua. Unamdanganya yeye. Unamhuzunisha. Analia. Sikili watu analia, kwa mtu analia, mwana mtu anachunda na mtoto. Roho Mtakatifu analia ndani, sema watu wananihuzunisha, wamenidanganya. Wanafikia na mdanganya mtumishi wangu, wananidanganya mimi. Lazima tukitaka kumtunza Roho Mtakatifu, tuepuke kumdanganya.
kila mtu na atende kama alivyo kusubia moyoni mwake. Unaweza ukaweka patano na Roho Mtakatifu kwamba nitafanya hivi. Kujaweka patano na mtu liwewe na Roho Mtakatifu kubwa ya agano kwamba nitafanya hivi, alafu ufanye. Unamdanganya. Roho Mtakatifu anapenda umpe nafasi, anapenda afanye mambo makubwa kwako, lakini unamhuzunisha, anataka kuondoka. Wewe ambaye unaona mimi nimemhuzunisha Roho Mtakatifu, nimemdanganya, sijamtii, sijamsikiliza, ni wewe. Ni wewe tunataka kujenga mahusiano yako upya na Roho Mtakatifu. Njoo Bwana kurehemu mchango wa leo. Kwa usiangalie mtu mwingine, hiyo ni wewe, ni mtu na mtu. Simama ulipo. Unasema mimi nimemdanganya, mimi nimemzibisha Roho Mtakatifu, mimi nimempuuza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapochukua nafasi, kwamba njoo Roho Mtakatifu, anapokuja ani mambo ya mtu na mtu, ni mtu na Roho Mtakatifu, sio mtu na watu wengine. Bwana Yesu. Ee Roho Mtakatifu, nimesikia maneno yako. Ujumbe huu ni kwa ajili yangu. Roho Mtakatifu, nimekuhuzunisha. Si mara moja wala si mara mbili, mara nyingi nimekuhuzunisha. Na ukanirehemu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu hujaondoka kwangu, ndio maana mchana wa leo umesema na mimi, nami nimesikia, nami ninatubu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Ninakupa nafasi tena kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu. Roho Mtakatifu, endelea kukaa pamoja na mimi. Asante kwa kuwa umenisamehe na adhabu ambayo ulikuwa unanikabili umeniepusha nayo. Na kuanzia sasa nitakusikiliza, nitakutii, sitakudanganya, nitakuwa mwaminifu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye maisha yangu, uniongoze popote utakapo. Na zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, ukatende mambo ya ajabu kwenye maisha yangu na kwa uzao wangu, katika jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu, asante kwa kuwa watoto wako Bwana umesema nao, na Mungu mwarehemu, na Mungu mwatakasa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa tumekupa nafasi, umepata nafasi tena kwa watoto wako Bwana. Na ukawajaze kwa upya, ukaongoze na kuwasaidia, ukae pamoja nao wakati wote. Asante kwa utakaso Bwana. Na kabisa mikononi mwako, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.